Respected brothers and sisters, uko na brother Kindamba multipurpose. Leo tupo katika kipindi chetu nasoma topic ya vectors, ambayo kwa watu wa NECTA ni topic ya form 4 kwa wanafunzi wa Cambridge, inasomwa katika levels za class 9. So vectors ina carry what percent katika NECTA. Kama unavyoona hapo nilivyoonyesha, ni swali la 4. Ni swali la 4 katika NECTA. Ni topic ambayo ndani yake inabeba coordinate geometry na vectors swali hilo. Lakini ndani yake kuna kuwa una choose. Sio una choose, yani coordinate geometry inabeba max 3 na vectors utaiona hapa inabeba max ngapi? Max 3, ambapo uzito wake unakuwa almost 6.3%. Bila kupoteza muda, twende kwenye topic yetu ya vectors. Kama nilivyoonyesha hapo kwamba katika topic ya vectors, concept of vector kama tulivyosoma kwenye physics inakuwa kwenye form 1 kwenye issues za measurement. Naona kwamba vector is a physical quantity which has both magnitude and direction. Na kuna difference between displacement na position ya vectors. Kwa hiyo ili kuweza kutofautisha, utaweza kuangalia baina ya pointi mbili A na B, lakini utaona hapo ni kutoka A kwenda B is the vector since it has magnitude as well as direction. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa amekuwekea nini? Direction hiyo, na vector yake imemeasure kutoka hapa mpaka kuja hapa, naona. Lakini tofauti na hiyo, kuna scalar quantities ambazo zenyewe zinakuwa zina magnitude tu, hazina direction. Kwa hiyo vectors ni hizo physical quantities ambazo zinakuwa na magnitude na direction. Kwa hiyo kuna namna ya kuziname vector, na mara nyingi tunatumia saini hii hapa ambao OA, labda from the point, from the origin mpaka kwenye point A, au AB kuonesha hivyo, sawa? So normally vectors are named by either two capital letters with an arrow above, ambapo kuna mshale kwa juu yake, namna kama hivyo. Na saa nyingine kama hivi OA unaweza kukuta imewekwa kialama kama hichi kuonyesha kwamba hii ni nini? Ni vector. Sasa kuna equivalent vectors. Ni equivalent if and only if they have the same magnitude and direction. Vectors zinakuwa equivalent kama zile magnitude yake na direction yake zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo unakuta zote zinakuwa zimeelekea kama hii hapa. AB zote zimeelekea direction moja, na zote size yake unakuta zinafanana. Labda zote 50 Newton na wote direction yao ni moja. Kwa hiyo unakuta ziko kama parallel. So hizi zinaitwa nini? Equivalent vectors are the vectors which has the same magnitude and direction. Naona hiyo ndio inakuwa hivyo. So tutakuja kuona tofauti kati ya position vectors na displacement vectors kwa kutumia diagrams zifuatayo. Katika x plane, vector zote zinaanzia kutoka kwenye initial point. Hizi zinakuwa ni position vector. Sawa? Vectors with initial points at the origin and their end points elsewhere are called position vector. So tukiangalia kwa kutumia diagram, vector yoyote ambayo inatoka hapa kwenye origin hapa inakwenda kwenye point nyingine. Kwa mfano hii ni OA, hii inaitwa position vector. Kwa hiyo OB is a position vector, OA position vector, na hii OC ni nini? Ni position vector. Hizo zote zinakuwa position vector. Kwa sababu gani? Because they start from the origin to another point. Sasa kuna components katika position vector. Kwenye position vector, kwa mfano point imetoka from origin pale kwenye O imekwenda kwenye point P, ambapo P ni x, y. So kwa mfano labda tuonyeshe vizuri hapa kidogo. Mfano imetoka hapa ni origin, imekwenda kwenye point P, ambapo point P ni x, y. Kwa hiyo hii vector hii ambayo inakuwa na direction. Kwa hiyo hapa kumbuka ni 0,0. Kwa hiyo kinachotokea hapa, hii inaitwa vector OP. Naona? Kwa hiyo hii tunaita nini? OP is equal to x, y.
Kumbuka hii ni nini? Hii ni position vector. Sawa respectively, kama ambavyo tumeandika hapo. Kwa hiyo anakuambia example, write the position vectors of the following points a1, -1. Maana yake kama huku ni -1, hapa itakuwa +1, +2. Kwa hiyo 1, -1, huku ni -1. Kwa hiyo huyu 1 na hapa -1, unaunganisha hii point yako ni 1, -1. Kwa vector yako utaichora hivi kutoka kwenye origin mpaka hapa. Sawa hii ni nini? Hii ni OA. Hapo mjaribu kuonyesha tu in summary hiyo nini vector yako. So hizo ni position vector. Kwa hiyo example, for each of the vectors A and B shown in the figure below, draw a pair of equivalent vectors. Kwa unaweza ukachora equivalent vectors. Kwa mfano kama hapa tutachoraje equivalent vectors? Kama ambavyo tulishasema kwamba equivalent vectors are vectors which have the same magnitude and nini direction. Kwa hapa tutachora hivi, inaweza ikawa vector C ambapo direction yake ni huku na magnitude inafanana. Na huyu hapa naye tunaweza kuchora hivi, kuchora hivi kuonyesha kwamba huu ni vector labda D ambao ana nini? Kwa D is equivalent to A na B ni equivalent to nini? To C, hiyo ambayo tumeandika hapo. Kwa hiyo ndo kama hapa alivyochora. Hizo ni vector ambazo zilizochora zote kama unavyoziona ni equivalent vectors. Kwa hiyo tunakuja kuangalia vectors into I and J components. Kwa consider tuna point yetu ambayo ni OP. Sawa? Ambapo point P ni x, y kama ambavyo tunaiona hapo. Na point O ni 0,0. Kwa hiyo hii point x, y ukishuka huku chini utakuta hapa kuna point nini? X. Na ukija upande huku utakuta kwamba hapa kuna point nini? Point y. Kwa hiyo sasa hii xi, I ni nini na hii j ni nini? Mpaka hapa ametuandikia kwamba OP sawa na xi plus y j. Hizi zinaitwa unit vectors in I and j. Anasema a unit vector is a position vector of unit length in positive direction of x-axis or y-axis in the xy plane. The letters I and j are used to represent unit vectors in x-axis na y-axis respectively. Kwa hiyo I ina represent nini? Unit vectors in the nini? In the x-axis. Wakati j ana represent nini? Unit vector in the nini? Y-axis. Sasa tuone labda upatikanaji wake ni vipi. We can write I and j in terms of position vectors. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba I ni position, ni unit vector in the x direction. Kwa hiyo I katika ile nani yetu, kama hapa ni 1 na huku ni 1. Kwa kitendo cha kutoka hapa mpaka hapa, sawa unit vector maana yake distance yake ni ngapi? Ni 1 kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo unit vector in the x direction maana yake kutoka hapa 0 mpaka hapa ametembea hatua gani? Hatua moja. Unaona na kutoka hapa mpaka hapa kwenye y ametembea hatua moja. Kwa hiyo huyu hapa, huyu ndio unit vector. Kwa hiyo hapa huku tutamesha kama I na huku tutamesha kama j. Unaona Kwa hiyo sasa position vector ya huyu hapa hii itakuwa point 1, 0 na huyu huku point 0, 1. Maana yake nini? I ni sawa na 1, 0 na j ni sawa na 0, 1. So kutokana na ile figure ambayo tulikuwa nayo pale kwamba OP ni sawa na nini? X, y. OP kule tulichora, kule tulijaribu kuchora tukaona ile diagram ambavyo ilivyokuwa imekaa pale, si ndio? Tuliona kwamba ile kule imekaa point huku kwamba hapa ni x, y point P. Kwa hiyo tukachora huku na huku zilivyokuwa zimetoka. Kwa hiyo sasa now OP can be resolved into, kwa ile vector OP sasa tunaweza kuiresolve vipi?
kwamba